Mtazamaji wa TNG, sasa hivi wa fuasi wake kinara wa ODM na baadhi ya Wakenya wanangoja kuja kusikiza ni kipi ambacho atakuja kuzungumza. Hii ni baada ya bajeti pia na mswada wa kifedha wa mwaka wa 2023 kuweza kupitishwa. Sasa Wakenya wanakuja kumngoja kinara wa ODM atakisema nini. Pia po majuzi umeona waziri wa fedha ameweza kusoma bajeti na bado kinara wa ODM hajazungumza. Pia na muungano wa Azimio hawajiweza kureact ama kuzungumza, ngawaje Kalonzo alizungumza hapo jana, lakini official press bado hawajaweza kutoa. Wakenya wanatarajia mengi, gharama ya maisha inaendelea kupanda, lakini yote 9:10 ni kwamba atakuwa anakuja kuzungumza, na hapa kwenye TLG basi nitakuwa nakufahamisha kila kitu. Endelea kusubscribe na kutufuata kwenye mtandao wa kijamii hapa kwenye TLG Media. Jina langu mimi ni Omache. Subscribe.